السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. hiyo ambayo inaonekana ndiyo hatua ambayo tumefikia katika kuendeleza jengo hili la mtoto mlemavu, mtoto Mariam alizaliwa bila kuwa na miguu. Hii ni sehemu ya mbele ya nyumba hii, ambapo leo pia tumekuja na fundi wa milango ili aweze kupima milango kwa ajili ya nyumba hii, inshallah.